kile ambacho ulitoa kwa sababu yangu. Nifanye leo mtu tofauti, ndugu yangu, na utakuwa kiumbe kipya. Kwa hivyo nimesema vitu vitano, nikirudia kwa haraka. Lazima ukubali mimi ni mwenye dhambi. Lazima usikie habari njema jinsi Yesu alikufa na kazikwa na kafufuka kwa sababu ya dhambi zako kulingana na maandiko. Jambo la tatu, lazima uelewe, ujue kwa nini Yesu ilibidi amwage hiyo damu yake na kwa nini si wewe ungejikomboa. Na jambo la nne, lazima uamini. Uamini kwa kweli ni Yesu peke yake angeweza kunikomboa na kwa kweli alinikomboa. Na jambo la tano, lazima ukiri, umwambie ni kweli nimekubali yale ambayo umezungumza. Nimekubali yale uliyosema, nimekubali yale ulionifanyia. Na utakuwa kiumbe kipya. Na maandiko yanasema huu ni uzima wa milele, sio uzima wa muda. Watu wanakuambia kuwa utapokea uzima, lakini utapokea uzima wa muda. Lakini haupokei uzima wa muda. Ni uzima wa milele kwa sababu ni kujua. Hawezi ukasahau kitu ambacho unajua. Nikuulize kwa mfano, unaweza kusahau kuwa mamako ni mamako? Hawezi ukasahau. Na je, utasahau vipi kama Mungu amekuwa babako? Utasahau vipi? Au utamkana vipi? Au utamtoroka vipi kama ushazaliwa? Maandiko yanasema kukombolewa ni kuzaliwa tena. Ni kuzaliwa tena, ndugu yangu. Hauwezi ukapoteza wokovu wako. Unaokoka mara moja. Na ukiokoka, basi wewe ni mtu tofauti. Wale wanakuambia unaweza poteza wokovu, wanakudanganya tu ili ushinde ukiwafuata, ukiwabembeleza, ukiwauliza Mungu anasemaje, kana kwamba wao ndo wanapelekana mbinguni. Mungu anasema ukishakombolewa unakuwa kiumbe kipya. Kuokoka ni decision, ni maamuzi, wala sio emotion. Watu wanafikiria kuokoka ni emotion, eti nimelia, oh nimeokoka. Hapana, utalia na bado uende jehanamu. Ni you have to decide, ni decision, decision which comes from understanding. Lazima uelewe na uamini. You have to make a decision. Hiyo ndiyo habari njema ambayo nawaletea leo hii. Leo ndugu yangu, labda hii ndio habari njema ambayo utaweza kusikia. Labda Mungu ametuleta hapa kwa sababu akona haja sana na wewe. Anajua ya kwamba mimi nataka kukomboa huyu mtu, lakini bado hajitambui. Wacha nilete watu wakuje kumhubiria hapo hapo kazini kwake. Ndio ile siku atasimama ana kwa ana na mimi nimuulize, kwa nini hujawahi kombolewa? Hautaanza kusema ya kwamba sijawahi sikia habari njema. Hii leo umesikia habari njema. Hii leo umesikia habari njema ya kwamba Yesu alikufilia ili upate uzima wa milele. Haujalipishwa chochote, hujauziwa chochote, bali umepatiwa habari njema bure. Ili wewe kama utaamini usife, bali uwe na uzima wa milele. Ndugu yangu, bure tulipewa na bure tupeane. Yesu alitupatia uzima wa milele ili yoyote atakayepokea asiokufe, asiishe, bali awe na uzima wa milele. Na ndiyo maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Mungu alitupenda sisi sote ili yoyote atakayekubali. Lazima you have to make a decision. You have to decide from today, I'm deciding to follow Jesus Christ. Na wewe utakuwa kiumbe kipya. Mungu haangalii ni nini umetenda, wala haangalii ni mambo gani yanakufuata, ni mikosi gani inakufuata. Anaangalia kama umemkubali. Kama umekubali ile damu ambayo alimwaga kwa msalaba, kama umeweka imani kwa hiyo damu, hiyo ndiyo anaangalia. Kumbuka hata wana wa Israeli wakitoka Misri, Musa alisema yoyote atakayepaka milango ya nyumba yake damu na kuwe pale ndani, hiyo nyumba yote ambayo itakuwa na damu kwenye milango, haidhuru ni nani anaishi pale ndani, iwe ni kahaba, mwizi, nani, yote ambaye atakuwa kwenye nyumba ambayo imepakwa damu atapona, hatakufa. Hii ndio vitu, haikudhuru ni watu wa aina gani, ndugu yangu, haikujalisha ni mtu wa aina gani, bora nyumba iko na damu. Na hiyo damu ni damu ya Yesu Kristo, na nyumba ni mwili wako. Na kama mwili wako umeupatia Kristo,
umekubali ile damu ambayo alimwaga kwa msalaba, basi wewe hautakufa bali utakuwa na uzima wa milele. Na ukikubali na ukombolewe, ndugu yangu, kuokoka ni kufa na kuzaliwa tena. Kuokoka ni kufa na kuzaliwa tena. Na maandiko yanasema tulikufa na Kristo na tukafufuka na Kristo. Na tena maandiko yanasema kitabu cha Waebrania 9:27 imeandikwa mtu afe mara moja na baada ya hapo hukumu. Haukufi mara mbili wala mara tatu. Wewe ukikufa mara moja na Yesu, basi hiyo imekwisha. Wewe ni mtu tofauti, hautawahi rudi tena nyuma. Na hii leo, kama umesikia hiyo habari njema popote ulipo, najua umesikia na imekugusa kwa moyo wako, na Mungu Roho Mtakatifu anazungumza na wewe, anakuambia kwa kweli kombolewa, hii ni siku yako. Popote ulipo, ningependa tukiri pamoja. Mahali umeketi, mahali umesimama, mahali unafanya kazi yako, mahali popote ulipo, kumbuka huu ni mkataba baina yako na Mungu. Haya ni maelewano baina yako na Mungu. Lazima ukubali na umwambie Yesu, hii ndio siku yangu. Na kama umesikia habari njema popote ulipo, ningependa tukiri pamoja. That is kama umeamini kutoka kwa moyo wako. Ningependa tukiri pamoja, na kutoka hii siku ya leo utakuwa mtu tofauti. Ya kale yatakuwa yamekwisha na mapya yatakuwa yamekuja. Na Yesu atasahau dhambi zako zote. Atazifuta na azitupe kama vile mwanzo na mwisho wa jua. Na utakuwa mtu tofauti. Inamisha kichwa chako na tukiri pamoja. Rudia nyuma yangu, sema: Mungu Baba, naja mbele yako hii leo. Nimesikia habari njema. Nimesikia vile Mungu ulimtuma mwanao Yesu akaja ulimwenguni, akakufa kwa sababu ya dhambi zangu, na akazikwa na akafufuka kulingana na maandiko. Hii leo Mungu, nifanye kiumbe kipya. Blessings, sir. Lifute jina langu kutoka kwa kitabu cha mauti, na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Blessings. Nipatie Roho wako Mtakatifu aweze kuishi na mimi milele. Kutoka hii leo nimekombolewa, na kamwe sitarudi nyuma. Naomba hii nikiamini kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu. Amen. Amen, amen. Wewe sasa ni kiumbe kipya, wewe ni mtu tofauti, wewe umekuwa mtu mwingine. Kumbuka maandiko yanasema aliye na mwana yuko na uhai, yuko na uzima. Na hii leo uko na mwana wa Mungu ndani yako, amekupatia uhai. Blessings, tafadhali jua kutoka hii leo hauwezi poteza wokovu wako, na wewe ni mtu tofauti. Zidi kusoma Biblia, tafuta Biblia nzuri, soma, na vile vile omba kila siku, kwa sababu umeingia kwa uhusiano. Kumbuka huu ni uhusiano. It is a relationship. Salvation is a relationship. Umeingia kwa uhusiano baina yako na Mungu. Na kwa uhusiano lazima pawe na mazungumzo. Uzungumze na Mungu kwa njia ya maombi, na yeye azungumze na wewe kwa njia ya maandiko. Na kuomba sio kupiga kelele wala kubingirika wala kupiga yowe, bali kuomba ni kuzungumza. Unamwambia Mungu, leo naelekea Bamburi, nisaidie kwa kazi yangu, niongoze kwa kila kitu ambacho nafanya, nisaidie kwa hili, kwa lile, nisaidie kwa hili, kwa lile. Yani unazungumza tu. Maombi ni kuzungumza. Hata Yesu alisema wanafikiria watasikika kwa sababu wanaongea maneno mengi, bali ukiomba, ingia kwenye ndani ya bedroom yako, omba Mungu, mzungumzie pale, kwa sababu anaona kwa siri na atazawadia wewe peupe. Kwa hivyo zidi kuomba, zidi kusoma Biblia, na zidi kumpenda Mungu na kumfuata, na utakuwa mtu tofauti. Nashukuru sana mmenisikiliza wakati huo wote. Hapa niko na vijikaratasi vimeandikwa Yesu anakupenda.
na viko na verses au mistari ambao nimekuwa nikisoma. Tafadhali pokea moja, ni ya bure, haziuzwi, ni za bure. Tafadhali pokea moja, nenda ubiria mwingine kule nyumbani, mwambie kuwa Yesu anampenda. Na hadi wakati ujao, Mungu awabariki.